ndugu dadada katika kristu nawaalika kwa tafakari yetu ya siku hii ya leo kwa majina ni steve mbugua Thoidi toka jimbo kuu la mombasa kenya somo letu la kwanza matendo kumi mstari mustari wa 26 hadi 33 zaburi ni ile ya pili injili ni yohane 14 mstari wa kwanza hadi wa sita tunazidi kuona habari ya watu waantioka sehemu ambayo watu wa njia hii ya kristu njia ya uzima wa milele walipoitwa kwa mara ya kwanza wa Kristo waliishi kama kristu walikula kama kristu walisema kama kristu walitembea kama Christu, watu wakona ni Kristo wa ni watu wa Kristo sijui kama leo watu wanatuita wakristu kwa maa na kristu au kwa sababu wa Kristo hawa walifanana naye wakaitwa kristo leo hii mambo yanayetendeka sijui mungu atuhurumie hola mauovu mengi yanayetendeka madhambi mengi ndani ya kanisa uovu mapasa wengi wa uongo manabii wengi wa uongo wengi wanajifanya ni watumishi wa mungu mungu atuhurumie atusamehe kwa sababu tumechakachua Ukristo kiasi kubwa. Maisha yetu yaonekane kama ya Kristo. Mahatma Gandhi akasema napenda Ukristo, neno la Mungu nalipenda lakini natukiwa Kristo wakati huo. Je kama ni leo? Inawezekana tukachukua hata zaidi. Mungu aturumie kwa kuchafua jina lake Kristo. Lakini habari njema ni kwamba kama wakati wa Elia alipodhania ndio nabii peke yake aliyebaki. Mungu akamwambia ako na watu 7000 ambao hajamuinamia bahari Ndio vile vile hata leo ndani ya uchafu uwote hapakosi watu ambao namtafuta mungu kwa roho na kweli hapakosi wakristo wa kweli ndani yake naomba iwe ni wewe na mimi tumtafute mungu kwa roho na kweli ili tuwe ni wakristo kweli kama watu wa antioka watu wamuone kristo ndani mwetu paulo kwa ujumbe huu kwa watu wa waantioka anawahubiria kuhusu habari njema ya wokovu masihi aliyeshuka toka binguni akafa akauawa kwa ajili ya dhambi zako na dhambi zangu. Shahara ya dhambi ni mauti. Alipokufa akalipia dhambi yako, akalipia yale mauti, ina maanisha umeshinda dhambi, dhambi, Kwa ajili ya kifo chake msalabani, kwa kufa tukashinda dhambi. Kwa maana mshahara wa dhambi ilikuwa ni mauti. Asa tufi tena kwa ajili dhambi tena haitui kwa maana ameshachinjwa sadaka akalipia lile deni. Lakini muhimu zaidi ni ufufuko wake. Kwa, kwa maana kwa kufufuka akashinda mauti. Kufa kwake alishinda dhambi, kufuka kashinda mauti ni kana kwamba tumaini letu sio bule mbali uhakika alishinda mauti na hata waliokuwa wamekufa kabla yake kaburi akafunguka ya wakaonekana hata wakitembea hasa tuna tumaini la matumaini uzimamlee tunao tena lakini tunaweza kuupoteza au tukaupokea mpendwa ambaye nimekupata siku hii mwana mpendo ambaye Mungu Baba anatuambia tumsikilize yeye. Kwa injili upendo huu mkubwa tunauona. Upendo huu mkubwa na habari ya wokovu tunaiona. Ambapo Yesu anasema msifadhaike mioyo. Naenda kwa baba yangu. Kule nyumbani kwa baba kuna vyumba vingi. Yaani naomba sana chumba chako na changu kisibaki bure milele yote. Ameenda kutuandalia vyumba na anasema atakuja kutuchukua ili tuwe naye mahali alipo anamalizia kusema kwa maana mnajua njia naye Tomaso anaruka mara moja anasema bwana hatujui nako kwenda basi aijuaje njia je msikilizaji wangu unaijua njia je mimi najua njia watu wa Antioko walijua njia walijua kweli wakaitwa wa Kristo Kristo anasema naijua njia Tomaso anasema hatujui hatujui nako kwenda tutajuaje njia na Yesu anatujulisha wazi kwamba yeye Kristo mimi anasema mimi ndiye njia ukweli na uzima hakuna aendaye kwa baba ila kupitia kwangu mimi hakuna yangeleza ya nasema no one. hakuna hata mmoja hata mmoja atakayefika kwa baba wa binguni bila kupitia kwa yesu anayesema sio nabii sio mtu mwingine tu mbali ni mungu mwenye ni kristo mungu aliyefanyika mwanadamu ndiye anayesema hakuna hata mmoja atafika kwa baba ila kwa njia yangu hatari si jambo la kuchezea sio nabii anayesema mungu mwenyewe anayesema hakuna hata mmoja so yote atakayefika kwa baba lazima apitie kwa kristo na njia yake naijua ni ubatizo na sakramenti za kanisa ni njia aliyetuachia ya uokovu ndio hiyo njia kuna njia nyingi mno lakini njia ya kufika kwa baba ni moja tu ambaye ni kristo utamwacha huyu huende kwa nani utamwacha kristo uende wapi ndio swali kubwa njia ni ni nyingi lakini kwa baba ni moja tena ukweli ambao haupunguki ukweli asilimia moja wengine ni wakweli nusu nusu huu ndio mkweli wa pekee 100% alikuwepo hakuna kilichoumbwa pasipo yeye injili ya Yohane sura ya kwanza inatuambia kuanzia mstari kwanza kuendelea pale mwanzo palikuwa na neno neno alikuwa na Mungu neno alikuwa Mungu daima hakuna kilichoumbwa pasipo yeye ni ukweli na akiambia kiwete tembea lazima atembee kwa maana ni ukweli akisema kiziwi asikie lazima asikie kwa maana ni ukweli akisema nitapaa kwa baba nitachukuliwa lazima achukuliwe kwa maana yeye ni ukweli. Akisema nitakufa nifuke siku ya tatu lazima afuke kwa maana yeye ni ukweli. Hakuna alichosema ambacho kutokea Utamwacha ukweli huu uende kwa nani mwingine. Ye ndiyo uzima. hauwezi kujiita uzima kama huwezi kutoa uzima. Aliumba vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Ye ndiyo uzima. Akiambia kiwete tembea uzima na mwingia kwenye miguu anatembea. Lazaro aliyekufa siku ile ananuka akimwambia fufuka, na na Ye uzima unamwingia na fufuka. Yeye mwenyewe kafa kafuka kwa maana yeye uzima. Yaani tutamwacha huyu ambaye ndio njia, ukweli na uzima, twende kwa na ndio swali langu kubwa. Hakuna afikaye kwa baba ila kwa njia yake yeye. Yeye ndio kila kitu. Yeye ndiye anataka tuwe na uzima huu wa milele. Ndio maana ameenda kuandaa makao. Ndio maana alichinjwa sadaka na kafuka ili tupokee uzima huu alichinjwa sadaka kulipia dani lako na langu ili uzima amletu amletuuliyepoteza turegeshewe uturudie tena tumwishie tumtumikie tumwamini tumfuate tuwe kama watu antioka wacha watu aone kristo ndani mwaka wa ndani mwangu wacha neema ya mungu itubadilishe wacha roho mtakatifu ufanye kazi yake ndani mwetu ili watu waonje ukristo na tamo wake kupitia wewe na mimi njo roho mtakatifu tuwezeshe Njoo tusaidie njoo tuongoze njoo tupiganie njo utakatifuze njowaukutwa moto tulinde daima na milele hadi fike mbinguni kwa makaa ambayo Kristo ameenda kutuandalia ambaye ndio njia ndio ukweli na uzima njia tumeijua ni kutii neno lako kristo kwa njia kristu tunaomba nakuamini amina kwa jina la baba la mwana roho mtakatifu amina napenda kushukuru sana kwa ajili ya kusikiliza chanel hii ya YouTube ya steve wa yesu na kama umependa mafundisho haya unaweza bonyeza kile kidude cha like na pia bonyeza kile kidude cha subscription, na ile kengele ya notification ili kila wakati fundisho mpya linarushwa kwenye mtandao huu unapata ujumbe mdogo kwenye simu yako asante sana na mungu akubariki babae